Baba Mwenyezi, kwa damu ya Kristo tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu asubuhi ya leo. Baba wetu wa mbinguni, tunapohitaji kusoma neno lako Falme, ambapo tunaamini hii neno itakuwa ya maana, tena ya mamlaka, tena ya uwezo juu ya maisha yetu, sababu neno lako liko na uzima, liko na uhai, liko na afya, liko na amani, liko na tumaini ya mtu ambapo ana tumaini. Baba wetu wa mbinguni, wacha jina lako likatukuzwa, falme wako ukainuliwa milele na milele, sababu uko hai. Inawa ukapokea heshima, ukapokea utukufu, ukapokea sifa, ukapokea shukrani, kwa sababu uko hai. Ili kila ngome, kila anga, kila spiriti, kila mawazo, kila nia, yote si ya uongo na mawazo mbaya, Baba ukatuondolea, tupe ufahamu wa neno lako kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu aliyehai tena aliye Mwokozi wa Mungu kwa mimi. Amen. Amen. Tena usome kitabu moja cha Luka 5 mstari wake nifasi namba 12. Na naamini kwamba Kristo Yesu atakuwa pamoja nasi na pia atatulinda. Biblia inasema hivi. Ikawa siku moja Yesu alipokuwa katika mji fulani, mtu mmoja mwenye ukoma mwili mzima akamjia. Alipomuona Yesu, alianguka chini mpaka uso wake ukaguza ardhi na kumsihi akisema, Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Taka kuongelea kuhusu kitu kinaitwa kuelewa uwezo na mamlaka, ambapo ni ya Kristo Yesu. Kuelewa na kufahamu mamlaka, ambapo ni ya Kristo Yesu. Unapomuona ama unaposikia sauti ya Kristo Yesu inanena, unajua wakati inaposema, inapotumia the word kuelewa na kufahamu, yaweza ile ikawa Mungu atakuja akunenea katika vision, Mungu atakuja akunenea katika ndoto, Mungu atakuja akunenea katika sauti, labda ni ya lugha, labda ni ya ndoto, labda ni ya maono. Lakini kwa sababu ya kutokuelewa ya kwamba ni Mungu ananena, na kutokufahamu mamlaka ya Kristo Yesu, na kutokuelewa mamlaka yake, unakuwa kwamba uwezi weza kusaidika wewe kama mshirika, wewe kama mwanadamu, wewe unayenisikiza, wewe unayenipata, ya kwamba hautaweza kuelewa kwamba hii mamlaka iliyomo ndani ya Kristo Yesu. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akawa ametembea katika mji fulani, ama katika kijiji fulani, ama katika eneo fulani. Na alipokuwa ametembea katika kijiji fulani, maandiko inasema vizuri, mtu mmoja akamuona, akaona Yesu katika hiyo kijiji. Na alipomuona akaona, huyo akona uponyaji, huyo akona uzima, huyo akona amani, huyo akona furaha, huyo nimempata, nimepata vyote. Maandiko inasema vizuri, akanyenyekea ndani yake, akanyenyekea ndani ya Kristo, sababu haielewa mamlaka papo ni ya Kristo. Akanyenyekea ndani yake. Wewe wakati unaponenewa na sauti ya Mungu, sababu ya kutokuelewa sauti ile ya Mungu, haunyenyekei ndani ya ile sauti, haunyenyekei ndani ya ile sauti, sababu hii sauti ya Mungu ndiye ile Mungu, hii sauti ya Mungu ndiye ule Kristo, hii sauti ya Mungu ina uzima, hii sauti ya Mungu iko na afya, hii sauti ya Mungu iko na amani, hii sauti ya Mungu iko na utajiri, hii sauti ya Mungu iko na kazi, hii sauti ya Mungu iko na wale wapati mtoto wakapata watoto, iko na wale wanakona magonjwa wakapokea uponyaji. Maandiko inasema vizuri, huyu mtu mwenye ukoma mwili mzima alipoona Kristo Yesu katika kijiji fulani, maandiko inasema vizuri, hapo hapo akaanguka chini, akaona kupiga magoti haijatosha, akaona kusimama haijatosha, kupiga magoti haijatosha, ukaa chini haijatosha, bali akaona hata kupiga magoti haitoshi. Maandiko inasema akaanguka chini mpaka akaguza ardhi, uso yake iliguza ardhi, sababu alielewa ya kwamba uso imeguza ardhi, sababu ya kuelewa huyu ni mkubwa, huyu ni simba wa Yuda, huyu ni jemadari, huyu ndiye
mkubwa juu ya wakubwa wote. Huu ndiye mfalme wa wafalme wote. Huu ndiye akona uzima wangu. Huu ndiye aweza ongeza siku za kuishi. Huu ndiye aweza ondoa uhai wangu. Huu ndiye akona uwezo wa kufufua. Huu ndiye akona mamlaka ya kuweza kuniponyesha ugonjwa wa ukoma. Maandiko inasema vizuri, akanyenyekea mpaka kwa ardhi, akaona kwamba atabidi apiga magoti. Alipopiga magoti akaona bado kulingana na ile ule ambapo anataka kuongea na yeye, hawezi ongea na yeye akiwa amepiga magoti. Maandiko inasema vizuri, akanyenyekea mpaka kwa ardhi, akapiga magoti kwa ardhi, kichwa yake ikaguza ardhi. Hiyo maana akaambia Yesu, Bwana ukitaka Yesu waweza ukanitakaza. Ukitaka waweza ukanitakaza. Hiyo ndiyo ombi huu mtu aliomba kwa Mungu. Ukitaka waweza ukanitakaza. Yesu akitaka kwa mapenzi ya Kristo aweza akamtakaza. Maandiko inasema vizuri, hapo Yesu alimtakaza, lakini alikuwa amenyenyekea, sababu aliona huyu mkubwa ndiye faino kwa wakubwa wote. Wewe ambapo umekuwa na magonjwa, umeenda hospitali, hospitali haiwezi, basi kuna mmoja anaitwa Bwana Yesu, kuna mmoja anaitwa Kristo Yesu, kuna mmoja anaitwa Simba wa Yuda, kuna mmoja anaitwa Jemedari, kuna mmoja aliye na uwezo wa kuweza kuondoa ugonjwa wa ukoma. Ujua ugonjwa wa ukoma ulikuwa unafananishwa na ugonjwa kama wa corona. Ugonjwa wa ukoma na ugonjwa wa corona tatu wa taipu moja. Usione kana kwamba ugonjwa wa corona ulipokuja, watu wa zamani hawakupata ugonjwa kama hiyo. Walipata ugonjwa ambao unaitwa ukoma. Na ugonjwa wa ukoma na ugonjwa wa corona, ugonjwa wa corona kwa sababu ndio mnaelewa, ndio mnafahamu. Ndio nyinyi watu ambao mnaelewa mambo hiyo, mmeona na macho. Nyinyi ni watu wale ambao hamuaminiki mambo. Nini wale watu ambao mkunaka kama toma. Nini sasa hivi mwaweza apewa kisapo na corona? Sababu corona ndio mnajua. Mtu akigonjeka corona, alikuwa anatengwa kando, alikuwa anatengwa na bibi, alikuwa anatengwa na watoto, alikuwa anatengwa na jamii, anawekwa nyumba yake peke yake, anapewa chakula peke yake. Naye ugonjwa wa ukoma, hii tunaongelea, ilikuwa hivyo. Ukigonjeka ugonjwa wa ukoma, ulikuwa unatengwa, unakaa peke yako. Unapotengwa ukae peke yako, chakula inapikwa, unarushiwa, unakaa mahali pale. Naye ugonjwa wa ukoma ilikuwa mbaya kuliko ya corona, sababu ugonjwa wa ukoma ulikuwa unakata joint to joint. Kama ni kidole mahali kuna joint, inakata hiyo joint. Kama ni mkono, inakata ile joint. Kama ni mguu, inakata ile joint. Maandiko inasema huyu mtu akawa na ugonjwa wa ukoma, maana yake akinyenyekea ndani ya ardhi, bibi yake na watoto, sister na brothers, wazazi wake, wazazi wake, familia yao, marafiki yake, wote walimtenga. Kama vile ulikuwa unaona mtu akigonjeka corona, watu wako wanatoroka, familia inatoroka, jamii inatoroka. Lakini Kristo Yesu hakuweza kuenda mahali pale sababu ya corona, bado alienda. Hakuweza kuenda mahali pale kwa sababu ya ugonjwa ambao ni wa ukoma, bado alienda. Na kupitia Yesu hakuweza kuacha huyu mtu atiaseme virusi ambapo ni za ugonjwa wako wa ukoma itaweza kumshika, bali Yesu alienda na akaweza kuondoa magonjwa ya ukoma. Heri mtu yule atakapoelewa uwezo wa Kristo na mamlaka ya Kristo, uwezo wa Kristo na mamlaka ya Kristo, na kuona vile Kristo hutenda kazi. Kristo alitenda kazi. Kumbuka wakati wa ukoma, huu mtu alikuwa peke yake. Watu wao walikuwa wapi? Kama alikuwa mwanaume, bibi yake alikuwa wapi? Kama alikuwa mke, bwana yake alikuwa wapi? Kama alikuwa mtu wako na watoto, watoto wake walikuwa wapi? Kama alikuwa mzee, kama alikuwa mama, mama ndio anapenda watoto, sema watoto wao, watoto wao walikuwa, watoto wao wako walikuwa wapi? Sasa unasema watoto ni wako, wako wapi? Hawakuwa. Lakini Kristo Yesu alikaribia hapo na akaweza kuponyesha huyu mtu, ugonjwa wa ukoma ukakauka. Ukakauka. Ugonjwa wa ukoma ukakauka. Na vinona zilikuwa ndani ya joint zake, joint za mifupa zikaweza
kurejea na akawa mtu mwingine, na akawa na afya, akawa mheri wa afya, kawa Mungu wa amani. Kumbe kuna mwenye anajua, anajua kupeana heri ya afya, papo anaitwa Kristo Yesu. Jamaa alirudi hapo, miguu yake ikanyooka, kule kulikuwa kumekatika kukarudi, lakini sijaona mtu akona uwezo wa kurudisha kitu kimekatika. Lakini huyu alirudisha, Yesu alirudisha, Yesu alirudisha. Jemedari sipo hivyo alirudisha. Tatuombe. Baba ni asante kwa neno lako, tusaidie kukuelewa kindani, kwamba tuweze kunyenyekea chini ya upako wako, chini ya sauti yako, ili wewe utuinue kwa wakati wako, ili wewe utunyweshe kwa wakati wako. Tupeleo papo ni wa kunyenyekea, tupeleo papo ni wa kunyenyekea, tupeleo papo ni wa kunyenyekea. Tuondolee Bwana ukawaida wa kuogwaida kutokuelewa, tuondolee ukawaida, tuondolee ukawaida Bwana, tuondolee ukawaida Yesu. Tukuomba tafadhali hapa, tupe roho hapo ni kuelewa jinsi utendao kazi juu ya maisha yetu. Tena tunapoenda na ibada ya siku ya leo, kuponya nasi na sikiza hiyo neno, mpe maarifa, mpe ufahamu, mpe kuelewa kwamba uko na uwezo na mamlaka ya kumuondolea kile kilie ndani yake, kiwe kigumu, kiwe kizito. Wewe ni Simba wa Yuda, wewe ni mweza, wewe ni jemendari, wewe ni mshindi wa kuweza kila kitu. Ukapokea heshima, ukapokea utukufu kwa jina la Yesu. Aliyetenda hiyo mkosi tawala kwa mimi. Amen. Ndio sasa wewe awe pamoja nani na walinde. Thank you.